be no conflict in this country. And I want to ask every Kenyan not to accept the incitement that is going on. We want the meetings with chiefs and assistant chiefs to stop. The meetings that are being used to hire people who we are being told are supposed to disrupt the elections on the 9th of August. We want that business stopped. The people of Kenya will make free, independent, democratic choices on the 9th of August. And in this Rift Valley, people will vote the way they want. They will vote for whoever they want. Even if they are voting for my competitor, we will support them to vote the way they want, because we are Democrats and we believe in democratic free will of the people to make their own choices. Tumekubaliana na nini? Tumekubaliana? Arai migatawane. Oye leyega aitu. Oye zina na guna biya mabarne. Nimekuja kuuliza kura yenu jameni. Watu wa mabarne. Mutatupatia kura zenu? Mutatupatia kura zenu? Hebu nione kura ya Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza, Kenya kwanza. Hebu nione kura ya UDA, UDA, UDA. Mimi naomba kwa unyenyekevu, naomba kura ya huyu ndugu yangu Benjamin Cheboi kama gavana wetu. Naomba kura ya gavana Benjamin Cheboi. Mutampatia huyu mungwana awe gavana wetu wa Baringo, amalize tamu yake ya pili. Hebu nione kura ya gavana Cheboi. Nauliza kura yenu kwa unyenyekevu, piga tabarnet. Naomba kura ya William Cheptumo. Wapi kura ya William Cheptumo kama senator wa Baringo County? Huyu William anatosha matoshi? Huyu Cheptumo anatosha matoshi? Hebu nione kura ya William Cheptumo jameni. Sindio? Ama namna gani? Tumekubaliana? Hatuna shida. Tuweke hii, weka mabango chini tafadhali boss. Tumekubaliana? Hatuna shida na ndugu yetu Gideon Moi, si namna hiyo? Lakini Gideon Moi, tafadhali, when your father needed us to stand with him, we stood with him. Now is your turn to stand with us. It is your stand to stand with your brother William Ruto. It is your time to stand with William Cheptumo to be the senator of Baringo County. Ama namna gani? Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Tumekubaliana? William Cheptumo mtampatia awe senator wetu wa Baringo? Wapi kura ya mama county? Huyo jamatia aga wadogo anatosha matoshi. Jamatia anatosha matoshi.